Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka muombewe na Mheshimiwa Peris Tobiko hapa, manake mkono ya Bwana tumeona tangu tuanze hii safari, tumemuona Bwana na tunajua Bwana atatulinda. Kwa hivyo Mheshimiwa Peris Tobiko, hebu tusimame wote. Tusimame. Huyu mama anahitaji nguvu. Anahitaji maombi, anahitaji maombi yenu na nguvu ya Bwana. Kwa hivyo Mheshimiwa, karibu sana hapa uweze kuombewa. Wantu haleluya. Kaina kinda shabogi, tusimame wote kwa miguu, tukumuombea na tutakwa sana. Mungu akubariki sana. Sisi wote tumekuja katikati ya basande, asante. Tumekuja hapa wote kwa sababu ya maombi. Special prayer for mama wetu. Huyu ni Mkristo kamili kabisa. Mheshimiwa Rais, huyu tu peke yake ndio analatanga fungu la 10 ara msharaga wao wake wa kwanza, every salary wakati alileta last time 2017, gari ilikuwa na mafuta na gari nyingine iliharibika miguu. Nikasema huyu leo labda amekosa, anambia bisho chukua pesa kwa sababu niliahidi Mungu. Kwa hivyo pastors, huyu ametufanya proud na tulikuja kwa sababu ya maombi yake. Kwa hivyo nawauliza, mimi naitwa Bishop Isha, mimi ndio bishop wa mama na haleluya. Kwa hivyo nataka tumpatie special prayer ili alafu nikaandofa ongea karibishe Mheshimiwa Rais, na wakiongea wakitoka tushabariki. Asante sana. Tuelekeze mkono msaidii. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumesema asante. Tumekuja kama utumishi sehemu hii kwa sababu ya Mheshimiwa Peris, kwa sababu ya decision ameme kuingia katika chama ya UDA na kuingia katika serikali ijayo. Tumekuweka mikononi mwa Bwana. Bwana ni asante kwa sababu ya maisha yake. Bwana ni asante kwa sababu ya uaminifu wake. Asante kwa sababu ya makamu wetu wa rais. Leo amekanyanga area hii. Kama sisi watumishi na manabii wa Mungu katika sehemu hii, tumenena kibali mbele za Mungu katika jina la Yesu. Tumenena baraka za Mungu juu ya maisha yako. And God protection in the name of Jesus. We declare the power of God upon you in the name of Jesus. Bwana ni asante kwa sababu nasikianga maombi. Tumewabarikisha. Mnapoendelea safari yenu, mwanze pamoja na nguvu za Mungu. Bwana ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Amen. Asante. Basi asante. Asante sana, tafadhali tuketi. Tafadhali tuketi. Thank you very much. Asante sana. Naomba tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Thank you very much. Naomba kwa sababu ya siku njema yenye Mungu ametupatia, ametufikisha wote, hebu tupigie Mungu makofi.